Kwa majina naitwa Khatibu Mtawa Khatibu, ni mkazi wa Tumbe, ni dereva wa bodaboda na pia ni mwenyekiti wa bodaboda. Mgogoro ulikuwa ni baina ya bodaboda na watu wa mawasiliano. Na sisi watu wa bodaboda tulikuwa tuna plate number nyeupe ambazo tunazo kwenye boda pikipiki zetu. Kwa hiyo watu wa mawasiliano wanalazimisha tufunge plate number nyekundu bila kutupa taarifa wala elimu. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa ni mgogoro kati yetu sisi na watu wa mawasiliano. Baada ya kupata mwaliko kupitia watu wa search for common ground, kule walitupa mbinu za kuzitumia wakati wa kutatua migogoro. Kwa na miongoni mwa mbinu hizo moja wapo ni ukweli na mashirikiano. Baada ya hapo ndio nikapata ujasiri, nikarudi nyumbani, nikaja nikawaelimisha wenzangu, nikawapa wenzangu mafunzo ambayo nimepata kule. Ni kweli kulikuwa na migongano ya hapa na pale na vyombo vya sheria, lakini ninashukuru walikuja hapa na tulikaa kwa pamoja kutafuta namna nzuri ya kufanya kazi bila kukwaruzana. Kwa kweli juhudi zake zinaonekana na ni muhimu sana juhudi kama za Khatibu kuthaminiwa. Kwa hivyo sisi kama jeshi la polisi tulihakikisha tunamuunga mkono ili kufanikisha jambo hili. Nilichokifanya mimi ni kuweka mazingira ya amani katika kijiwe changu cha bodaboda. Sasa hivi tunafahamu namna ya kufanya biashara yetu ya bodaboda bila kukwaruzana na mamlaka yote, iwe ni askari, iwe ni mawasiliano, iwe ni zadarabi. Tunashukuru sana shirika la Search for Common Ground kwa kutuletea mafunzo haya ya utatuzi wa migogoro.